wa Masai tuko nyuma. Sisi tukaanza kusafiri kwenda ngambo. Vile tulishagulua yeye ni first time kama mimi. Sasa kupata nafasi ya kwenda ngambo si rahisi. Hii kina mesura na kunyanyasa. Unajua wamesoea system. Sasa inategemea vile uko connected. Akipiga simu yangu inasema kurr, anasema huyu ako ngambo. Mara kidogo anapiga Rebecca kurr, iko ngambo. Mara anapiga huyo Lea kurr, iko ngambo. Alafu akatuambia ebu wa Masai kujeni hapa. Bwana mimi nasikia simu zenu kusema tu kurr kurr kila siku. Na yangu haipigi hivyo. Tika majority leader wetu. Mimi nikaambia leader, sasa imeendelea hapo analia simu yake haijailia kurr. Kutoka siku hiyo kila siku simu yake inapiga kurr. Siku hiyo yote haipigi. Kwa hivyo hata ya tutetea mahali, sisi ulimtetea. Asante, wacha nialike mheshimiwa Lesuda, ambaye ni mjumbe wenu, akuje pia atubutubi. Na tumkaribia na mahama kofi. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Unajua ukiongea after wa muradha, na hiyo sauti yote na mambo, lakini moderator wetu, wamama wetu wa kanisa, wachungaji, wazee wa kanisa, vijana, watoto wetu, viongozi tukiongozwa na chief guest wetu na washiriki wote, hamjambo? Jambo. Eserian pokin moriega. Bwana asifiwe. Meisi slaitoriani kaimutirakena mwakenu itingidete itodwala rikok. Basi tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Mimi nasikia niko na furaha sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Na mshua watu wa PCA na haswa wa mama, vile ilisemekana, muko na furaha sana because this is the day the Lord had planned. Sisi huwa tunapanga mambo yetu, mlikuwa mnataka hii harambee ifanywe mbele, lakini hii siku ndio Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga. Na alipanga Ndindi ndio atakuja kupitia mheshimiwa women rep wetu hapa na viongozi wote. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana. Asanteni sana. Najua ya kwamba hii safari mlianza kitambo. Na sijui mbona mnakumbuka tu Lelelit, governor wetu, na senator na women rep. Hata mimi nilituma karaoke na mama mwingine wa ofisi yangu. Kwa hivyo hata msipotuona, mchango yetu ilikuwa hapo. Kanati huo. Nedahenia. Kamchango kalikuwa hiyo siku na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Karaoke alikuwa? Na wakati mwingine pia Kirago akiwa MCA tulikuwa hii kanisa. Mimi sio mgeni hapa na vile mumesikia mimi ni mtoto wa bishofu, kanisa zetu zote Lemosa, Akuya, mengi la jua ujui vile makanisa zinaomba. Sisi wote tunaomba Mungu. Sisi wote tunaomba Mungu. Na last week tulikuwa na mheshimiwa Pauline, tulitembea na askofu mkuu wa Anglican Church tukifungua miradi ya kanisa ambayo tumefanya kwa miaka ambazo zimepita hapa katika constituency yetu. Na kuambia tuliombewa, tulibarikiwa. Na wacheni niwaambie vile ilisemekana hapa. Na guest of honor ujue hivi. Kazi ya Mungu haiendangi bure. Haiendi bure kabisa. Ukijitolea, ukifanya hii ingine yetu, unakumbuka tu kanisa. Ukiitwa uitike. Vile watu upenda kusema, mimi sitafanya kazi ya kanisa, ni kama kazi ya kanisa ni ya bure. Mujue Mwenyezi Mungu anaihesabu. Na kwa sababu nimekuona ukienda makanisa na ukiubiri, ukituambia Mwenyezi Mungu ambaye analisha ndege wa angani, atatukumbuka pia sisi, hata wewe Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Na asante sana moderator. Yani umeubiri, mimi sijaenda kanisa ingine, mtu ana make point within 15 minutes. Amehubiri straight to the point, asho lenki mayan kai, umetuguza. Na ni kama ulikuwa unatuhubiria sisi zaidi. Tufanye kazi, tumuamini Mungu, na ninakushukuru sisi, mimi mwenyewe, I will carry what you preach today for us. Kwa sababu umetuguza na umetuambia tusikue na woga. By the way, siasa ni ukweli. Ukikuwa mtu wa woga, woga, uko na kawoga. Ndindi ukiuziwa kabaridi, baridi, uanze kukua na woga, hautaenda mbali. Mtu usikue na woga. Kwa hivyo asante sana, Mungu akubariki na watu wetu wote wa kanisa, ninawashukuru. May God bless you, may God bless your families, may God remember your children, may God bless everything that you do, the work of your hands. Mungu awabariki sana kama kanisa letu. Mnikubalie niseme.
kurudishia na ile kazi ambayo ulifanya. Na mimi nawashukuru. Mtengenta, ikasi yako shukuru tungane. Ukifanya kazi, hawa watu wanakushukuru, wanakurudisha. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa hiyo, na bado tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi. Niwaambie kuhusu kidogo Ndindi, tuko na yeye kwa kamati ya budget. Yeye ni chairman wangu. Na mimi vile imekana hapa na Wamuradha, mimi nimekuwa mtu wake wa mkono. Tulipoanza kidogo tulikuwa tunaogopana watu wa Kenya Kwanza na Waazimio. Nikajua hakuna story ya Azimio ukiwa kwa kamati. Karibia mtu ubebe mfuko yake ndio upate vitu ulete Samburu. Tanaka. Kwa hivyo mimi nikaenda nikakaribia chairman wetu and he's a very good chairman. Yeye hajawahi kutugawa kwa mambo ya chama. Tukaanza kufanya kazi pamoja na yeye. Na juzi nimeona anapenda sana kwenda kwa pastoralist. Kila siku alikuwa naro. Anapenda Marsabit. Marsabit umeenda sijui mara tatu. Utatuambia umepata nini huko. Na kama iko shamba, ata hapa iko. Kama nikamsichana huko, ata hapa iko. Anapenda kwenda Marsabit sana. Lakini Ndindi namshukuru. Kwa sababu mambo yetu ya Samburu County huwa nikimguzia. Kwa mambo ya maendeleo huwa anatusikia. Wakati nilichaguliwa nilikuwa nimeanza projects kadhaa. Mambo ya KMTC unajua. Na hata kama mheshimiwa Pauline yuko pale kwa health committee. Saa zingine wanaleta hawako shua kama pesa iko. Ndindi alituhakikishia atatumalizia hiyo KMTC. Atatutafutia hiyo pesa mpaka tumalize hiyo KMTC hapa. Mambo ya TTI yetu ya Sirata amesema tumekaa nayo. Governor wetu alikuwa ameanza akiwa MP. It's a shame that up to now that TTI is not funded. And that TTI is not equipped ili watoto wetu hapa waweze kubenefit na mambo ya TTI na TVET kama kwingine kote Kenya. Kwa hivyo it's a shame, the chairman, hiyo nimekuwa nikikuambia utumalizie hiyo TVET. Mambo mengine mengi tumezungumza na yeye na tutaendelea kumfuatilia hadi tumalize. Chairman wetu kwa mambo ya national amejaribu sana. Juzi budget treasury wanaleta bila school feeding. Yani watoto wetu wa shule wasipatiwe chakula. Chairman wetu alihakikisha tumepata 3 billion ya kuhakikisha watoto wetu wa primary schools na mashule zetu watapata chakula ili waendelee kusoma. Vile Wamuradha amesema mambo ya JSS, walimu wetu wanafanya a lot of work. I have a page ya walimu wetu wa hapa Samburu West. They are so frustrated. Mwalimu anafunza 40 lessons. Analipo 17,000 kama intern. Jana mmoja alikuwa anaandika hapo lazima nimtafute. He's depressed. Wanasema there are 17,000 na hii uchumi na umefunza lessons 30. It is unfair. We have to return the dignity and the respect ya walimu wetu katika hii Kenya. Kila ningekuomba nilikuwa naona TSC kidogo wakisema ati wataandika hawa January. Tafadhali tukipitisha hii budget. Walimu wapatiwe priority from July. Hawa walimu waandikwe walimu wa JSS. Wasingojee mpaka January. Jambo lingine la mwisho ambao umetusaidia sana wafugaji. Nilikuambia unapenda wafugaji. Ameweka pesa ya 1 billion ya restocking. Wakati ule ambao tulikuwa na kiangazi, wametuwekea 1 billion ya restocking. Jambo la mwisho, ile ambayo Senate walikuwa wamengangana, yeye na mimi tulikuwa kwa committee ya Division of Revenue. Na tulihakikisha for the first time, tumeongeza pesa zaidi ya ile hata CRA walikuwa wanataka, tumeongeza hadi ikakuwa 4 billion equitable share. 400 billion equitable share ambayo itakuja kwa county zetu. Na tungeomba hiyo pesa baadaye iendelee. Wamuradha tukilanda nasema kumbe Maralal ni town kubwa hivi. Wewe Maralal tuko mbele sana. Nikamwambia this is a whole county na kazi ambayo inafanya inaendelea. Ile shule ambayo iko karibu hapa uliona watoto wa primary wakiimba. CDF tunajaribu, by the way CDF pia tumeongezewa for the first time. Tunapata 180 million kama constituency. Pia hiyo tunashukuru na 200 na wengine na tunaongezewa hata wakati huu. Lakini shule ambayo iko karibu hapa ya Mwangaza, chairman, nirushie kalab kidogo ndio watoto wa hapa waweze kupita.
Ndio pia hiyo nilikuambia nitakuguzia kidogo, utusaidie hiyo shule ili hao watoto waende shule. Sina mengi ya kusema, ni kusema hivi, mambo ya usalama imezungumziwa na mheshimiwa, na poleni nimewachokesha, nimechukua muda. Hao watu hata tukiwapatanga huko, tukiwaambia hizi vitu hamuaminingi, tunawaambia wacha nimwambie, ndio mjuange huwa ninamwambia mambo ya security. Can you imagine, imenyesha hivi na siku moja pita na ndege uende uangalie hii belt ambayo mama wanasema huwa inanililisha. We have over 600 or 1000 households ambao wako displaced. Hata msipoona saizi tukilia ati watu wanapigwa, but people are not in their homes. Mvua kama hii imenyesha, watu hawalimi mashamba yao. Kuna kitu moja, wewe ukikaribia rais, umwambie umetoka Samburu County na mambo ya usalama bado inatusumbua. Lakini kwa sababu kama viongozi tuliomba sub-county, na I think very soon tutagazetiwa hiyo sub-county, kutoka next budget Ndindi, nikikuambia mambo ya sub-county headquarters, kwa sababu ya security, uhakikishe umetuwekea hiyo pesa ili tusaidie kwa mambo ya insecurity kwa hii area. Kwa hivyo mimi sina mengine mengi ya kusema, ni kukushukuru sana kwa hii kazi na kukuambia, sisi tunaona siasa yenu. Sisi siku hizi tunanyamaza, tunafurahi sana mnalimana kidogo kama Kenya Kwanza, kwa sababu mlitugonga kama Azimio. Lakini ningependa kusema vile mheshimiwa Muradha amesema, we cannot allow our country to be divided in tribal lines. Hiyo hatuwezi kubali. Mambo ya kutuimbia hapa kila siku, one man, one shilling, sijui one what. We cannot afford to have that conversation as a country. Na mimi ninakushukuru Ndindi, sababu mambo ya equalization, unakuangwa forefront kwa budget committee kuhakikisha hiyo pesa imepatiwa ili tukue na usawa. Kwa sababu tukianza kusema, oh, watu wengine wapate zaidi, na mimi watu wangu hapa wa mlima wako hapa, si kesho nitawaambia na hao warudi huko kwa mlima. Sisi tunataka kusema hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati, na isiongozwe na watu ambao ni wakuu sana katika hii Kenya, ndio tunawaangalia sisi. Na jambo la mwisho Ndindi, usiogope hii siasa kidogo kidogo. Safari ya kesho inapangwa lini? Inapangwa leo. Kwa hivyo you can't tell someone who has an ambition ati usikue ambitious. Sisi tunakuambia kuja Samburu leo, kuja Samburu kesho, kuja Samburu kesho kutwa, kuja tena siku ingine na ingine na ingine, ukuje utusaidie. Asante sana na Mungu awabariki. Mahali nilikuwa nimemweka yeye akuje, ni vizuri wewe ulimuita kanisa. Mimi nilikuwa nimemwambia yeye anapenda mambo ya masomo sana. Hawa watoto wetu ambao wameadhirika na hii insecurity, we want them to go to school. Waliibiwa mifugo yao, hawana chochote, na wengine wakapoteza wazazi wao kwa sababu ya insecurity, ni watoto orphans. Tutakupangia hiyo harambee ya hii belt yote, ukuje utuchangia hawa watoto ili waweze kusoma. Asante sana. Aya, hiyo imetosha mheshimiwa, mpigie makofi mazuri. Asante sana mheshimiwa Lesuda. Na unajua kukaribia Ndindi ni kukaribia mambo mazuri. Kwa hivyo sisi wote tunajipendekeza hapo. Tunachika yeye na tunamchikilia vizuri. Kwa hivyo tunamkaribisha leo, tunamkaribisha kesho, kila wakati Samburu ni nyumbani. Haya, wacha nimkaribishe sasa seneta wetu, tutengeneze makofi, tumkaribishe na makofi mazuri. Seneta wetu atuzungumze, alafu baadaye tuite gavana wetu, karibu. Asante Pauline. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa tukiongozwa na pastor wetu hapa, mgeni wetu wa heshima, mheshimiwa governor, mheshimiwa ambao ametuleta hapa, ambaye ni Pauline Longres, mheshimiwa wetu wa Samburu West. Mimi pia nimekuja hapa kuwa pamoja na nyinyi. Na nimefurahi na nashukuru Mungu kwa kuweza kufika hapa leo. Kwa sababu tunakumbuka wakati tulikuja hapa kama viongozi, tulikuja na tukapokea maombi. Tukapokea maombi kwa kanisa hili. Na tunashukuru sana kwa sababu
Mungu ametenda yale ambayo tulikuwa tunaomba siku hiyo. Tunajua kuna marafiki ambao hawakuwa pamoja na sisi, lakini tulikuwa siku hiyo tunaomba maoni ya uongozi, na Mungu akachagua viongozi wenu. Sisi wote tuko hapa, na nakumbuka siku hiyo pia Mheshimiwa Rais alituma mchango wake wa kina mama. Ya pili nasema nashukuru Pauline kwa kutuleta leo hapa. Na nashukuru kwa sababu ameweza pia kuongea kwa mgeni wetu wa heshima, akakubali. Sasa sisi wote leo tuko hapa kutimisha ama kutumisha yale ambayo tulikuwa tumepromise, tumeahidi nyinyi kwamba tutakuwa tutatembea pamoja na kina mama wa PCA Women's Guild, na tuko hapa leo na tutakuwa kila siku, na pia kama viongozi wenu tutakuwa hapa kila siku mkituhitaji hapa kwetu. Ya tatu, nashukuru pia mimi na nashukuru kwa neno, kwa sababu tumekuwa hapa na tumesikia bidii, maombi, ujasiri, haya yote. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ile 2022 mimi nilikuwa pamoja na hawa, na mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Watu wengi hawaelewi kazi ya senator hapa kwetu, wengi sana hawaelewi, watu wetu wengi. Lakini wakati nilikuwa kwa hiyo wakati nilikuwa senator, watu wengi walinirushia maneno, lakini mimi nikaendelea na ujasiri na bidii ambao mlisema hapa. Nikaendelea kufanya kazi yangu. Kuna wengine pia ambao walikuwa nasema Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, kuna watu ambao walikuwa nasema hii kiti yangu iko vacant, yani hakuna mtu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa bidii, kwa ujasiri na kuongea ukweli kwa mambo ya watu wetu, watu waliona na nikarudi, na asante na nashukuru sana, na niko hapa leo kusema asante kwa kanisa. Nasema asante kwa wale wote ambao wamekuwa pamoja na sisi. Nasema asante kwa wale wote ambao walituombea. Asante Kiragu, kwa sababu Kiragu ndio anatueleza hii maneno ya PCA kila wakati. Asante Naomi, kwa sababu yeye ndiye amenialika mimi kama senator wake nikuja hapa. Asante Pauline kwa kutuweka hapa. Ya pili, mimi naendelea kufanya kazi yenu kama senator wenu, na nitaendelea kuungana na viongozi wote, viongozi wa County Assembly, viongozi wote wa bunge na governor wetu, na wale wote ambao wanapenda ukweli. Wale ambao wapendi ukweli, mimi sitaki kuungana na nyinyi. Mimi nitaungana na wale ambao tutaweza kusema maoni ambayo inapeleka kwetu ama Samburu yetu mbele. Ya tatu, mimi nasema nashukuru sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambayo chief guest wetu leo. Najua mnafanya kazi mzuri kwa budget committee. Nashukuru sana Mheshimiwa Naisula mambo ya school feeding program, kwa sababu about 70% ya watoto wetu ambao wanaenda shule wanaenda kwa sababu sio ya masomo peke yake. Wengi wanaenda shule kwenda kutafuta chakula. Na nashukuru kwa sababu inasaidia wafugaji, inasaidia watoto wa Kenya, inasaidia Kenya ambayo iko nyuma. Kwa sababu sisi tuko nyuma kwa watu, kwa sababu ukiangalia pia masomo, wanasema hapa illiteracy levels iko juu sana. Illiteracy levels ni kama 80 and above. So tunashukuru. Tunashukuru pia kwa sababu ya KMTC. KMTC ambayo Mheshimiwa Nasula aling'ang'ania, Mheshimiwa Ndindi Nyoro akakubali kama chairman wa committee tuwe na KMTC, kwa sababu Samburu County ni county moja ambayo haina KMTC Kenya. County zingine zote ziko na KMTC. Na tunashukuru Pauline kwa sababu pia anafanya kwa committee ya health, ameweza kuongea maneno ya KMTC na alikuja na maneno mengi, na sisi tunashukuru kwa sababu ya hiyo.
Na mwisho, mimi nashukuru na nasimama na dada yangu kutoka Kiambu. Mambo ya one man, one shilling, one vote. Pia wakati nilikuwa Senate, walijaribu, serikali ya Uhuru ilijaribu kuleta mambo kama haya. Sisi kama Senate tungependa kaunti yetu ama makaunti zetu zipate pesa. Nashukuru sana Ndindi Nyoro kwa sababu wakati pia sisi tulisema 415 ama 4 ngapi, kuna mediation ambayo iliwekwa na pesa ya county ikaongezwa mpaka 400 billion na ile mediation committee. Zote watapata pesa mingi kuliko yale ambao walipata kwa ile mwaka ambayo iliyopita. Na sisi tunasema asante kwa sababu hiyo. Sisi kama Senate, sisi tunaangalia mambo ya county. Kufurahia kwetu ni kusema county ipate pesa mingi. Sasa pesa ikifika hapa, sasa tutabaki kuuliza tunaendelea kuongeza kila mwaka. Ile mwaka ambayo iliyopita ilikuwa 385 billion ambayo ilikuwa, hii mwaka leo ni 400 billion, 15 billion. Hiyo ndaendelea kusimama hapo. Nakumbuka siku ile ya walileta hiyo formula kwa Senate. Walijaribu, ilikuwa third basis. Sasa hivi wanalete fourth basis. Sisi kama Senate tulipiga kura mara 11. Tukasimama, sisi wengine tukashikwa, tukaletwa hapa. Watu wakasema sisi tukawekewa kesi ambayo haikukua. Walikuwa nasema mimi ndio naunganisha ama watu wanaiba ng'ombe hapa Samburu, yote ni mimi. Lakini ilikuwa kwa sababu ya one man, one shilling, one vote. Nitaendelea na nitawaahidi nyinyi wote ambao wako hapa, nitasimama kukubaliana na masenators wenzangu na maoni ya magovernors. Sababu jana governor aliongea huko maneno, yeye ni economist, mimi ni chemist. Yeye aliongea maneno mingi ambayo alikuwa anatuchanganya. Mimi sijui maneno ya economic. Mimi najua maneno ya chemistry. Aliongea mingi. Sasa yale maoni ni mzuri na tutakaribisha governor wetu kwa sababu yeye ni economist, akuje Senate aseme hiyo formula anifunze mimi niende kutetea kwa sababu yeye hawezi ingia bunge la Senate. Ataniletea mimi, atanifunza baadaye. Mimi nikienda Senate ndasema kama mimi, kumbe sio mimi nasema. Sasa hiyo ndio tutasaidiana kama viongozi. Na ndasimama hapo na nashukuru Mungu na nashukuru dada yangu, nashukuru wale wote ambao wanasema maendeleo iende Kenya yote. Ndio tusaidiane sisi wote. Sisi wakati ulifika hapa ulishangaa kuna watu wanaongea Kikuyu. Hata ukienda Baragoi, hata ukienda South Horr, hata ukienda Wamba. Wako huko wengi. Asanteni sana. Mimi nashukuru mheshimiwa chief guest wetu. Tutakukaribisha tena. Na Isura alisema kuna watu wetu wengi hapa. Governor ameng'ang'ana sana. Hata mpaka watu wengine ambao wanampinga kwa siasa anasema huyu governor amejua Samburu West peke yake. Kwa sababu shida iko hapa. Watu wetu wanakufa. Watu wa walimi. Watoto hawaendi shule. Watoto hawana chakula kwa sababu walimi mashamba. Sisi tutoka pamoja na wewe na tutakukaribisha tena hapa Samburu na tuko pamoja na wewe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Okay, senata yetu makofi ya ijatosha. Asante sana. Ameongea mambo mazuri na ni mambo ya ukweli kabisa. So mimi sasa sina maneno. Mimi niliwakaribisha na yale Rebecca ameongea, Lesuda ameongea, Omoratha ameongea, senata ameongea. Naunga mkono 100%. Hebu mnipigieni makofi. Sitaki kuongeza kwa sababu issue yangu ilikuwa mambo ya school feeding program. Na dada wawili
Wakati tulisikia wanataka kutoa budget ya chakula kwa mashule zetu, sisi wote tulistuka. Lakini nilijua Lesuda hako hapo na Rebecca hako hapo. Na walikuwa wa kwanza kuongea. Na pia wakiendea Ndindi, hiyo budget ilichungwa na imerudishwa. Kwa hivyo sasa hatuna wasiwasi, watoto wetu wataendelea kusoma. Mambo ya KMTC, mimi katika kamati ya health, wakati niliingia mara ya kwanza, niliwaomba sana. County mzima, Kenya mzima, hakuna mali hatuna KMTC. Na nilikuta hawa wakiwa wameanza hiyo kazi. Lakini hawakukua na seriousness ya kubudget kwa sababu hakuna mtu alikuwa anashughulika. Lakini wakati niliingia, mambo ya KMTC, kila member wa committee anajua samburu. Samburu. Kila mmoja anasema kama Paulina ameshungwa, kila mtu ameshungwa. Na mimi najua ikienda kwa budget committee, na isula yako huko, hawezi kubali pesa yetu itolewe. Kwa hivyo, sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tunaona kazi na matunda ya serikali ambayo tumechagua. Na tutaendelea kuwashikilia, tutaendelea kuwaombea, tunajua Kenya tuko na matatizo mengi. Lakini lazima maisha ya watu wetu yaendelee. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, asanteni kwa maneno yenu mazuri. Wacha nikaribisha sasa gavana wetu, akuja atuongeleshe. Pia alikuwa hapa tukifanya harambee ya kwanza hiyo project. Na leo nashukuru kwa sababu Mungu ameturudisha sisi wote. Tukuje tuseme asante. Hii ndio njia bora ya kusema asante katika county yetu. Na kabla gavana hajakuja, washeni tu niombe nifunje protocol kidogo. Kwa sababu huyu mheshimiwa MCA wa Mara Town, Mara Ward, alikuwa hapa na akapotea. Nilikuwa nimekupatia nafasi. So mnisamehe tu, nitafunja protocol 1 minute, salimie watu, alafu tuweze kukaribisha wageni. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. One man, one shilling, 1 kilometer. Hiyo ndio sauti kutoka Samburu County, especially Maral Road. Ni ukweli? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wa Kristo. Poleni sana. Kanisa, nilikuwa hapa nikiwapokea wageni. Wana Mheshimiwa Ndindi, karibu sana. Nilikupokea hapa. Mheshimiwa Nasula, tuongee. In fact, ni hao ndio walinituma. Kwa kuwa leo ni siku ya Women Guild. Ni kweli? Mheshimiwa Nasula aliweza kunituma. Mheshimiwa gavana wetu aliweza kunituma. Nikaenda milimani. Na ndio nimetoka ilo kanisa sasa hivi. Hata hii kitambaa, anakana... Sijui, si hata mkempatia mheshimiwa. Eh? Hii nilitoa hukumu na kiragu. Kwa hivyo, milango ni kuwakaribisha wageni, mheshimiwa Ndondo, Ndindi, tunakupenda sana, ujisikie huko nyumbani. Nakukaribisha on behalf of my people, they are very good people, wanakupenda sana, karibu na ujisikie nyumbani. Our MP, tunakupenda sana, pokea salamu. Bwana gavana, pokea salamu kwa kutoka milimani na viongozi wengine wote. Basi langu ni kuwashukuru nyinyi, mnajua nawapenda sana. Leo nimeweza kusimama mbele yenu. Hivi majuzi nilikuwa kitandani. Mnajua nyote wakati nilipata ile ajali.